Ukitaka kuandaa dokumenti yako, ukija kwenye startup dialog box inayoonekana hapa. Unachokifanya unakuja unachagua dokumenti ambayo unataka ku create. Kwa mfano ni print document, unakuja unachagua print document. Kama ni kwa ajili ya web, unachagua web. Kama ni kwa ajili ya mobile devices, labda kwa mfano simu za mkononi, unachagua mobile devices. Kama itakuwa ni kwa ajili ya video, unakuja kuchagua video and film document. Kuna color basics ambazo ni CMYK pamoja na RGB. Za CMYK mara nyingi inatumika kama unaenda ku print kwenye large platform, kwenye labda kwa mfano magazeti na vitu kama hivyo. Lakini RGB kama ni logo za kawaida unaweza kutumia RGB, au kama unaenda kutumia kazi yako kwenye kwenye videos pia inawezekana, kwamba ni logo ambayo itaenda kutumika kwenye videos unaweza kutumia RGB. Lakini CMYK mara nyingi inatumika kwenye platform kubwa. Lakini for bank safe zaidi, na kama unaandaa ni printing document, unaweza ukatumia CMYK. Na unaweza kwa change hizi color profile baadaye wakati unatengeneza document yako. Au mshaandaa alafu mwishoni ukachagua sasa iwe CMYK au iwe RGB. Kwa hiyo mara zote, kwa mfano kama ni case ya ku print, unakuja kwenye printing document, kwenye print document una click. Unaipa jina document yako. Labda nasema mchoro. Then kwenye document profile zetu za tuchagua pale nje ndio the same thing, kwamba print, web, mobile device na CMYK pamoja na RGB. Kwa hiyo nakuja na click print. Then kuna number of artboards. Artboards ni nini? Artboards ni sehemu ambazo unaweka artworks zako. Ile michoro unayo design unaweka kwenye artboards. Sasa unaweza ukawa na artboard moja au na zaidi ya moja. Na sometimes artboard unaweza ukaitumia kama pages. Kama ni document ambayo itakuwa na maandishi mengi ya kutosha, basi unaweza ukatumia artboard kama pages. Kama itakuwa na page 5 unaweka artboard 5. Lakini pia kwa mfano kama una design katuni, mara nyingi zile series za katuni unatumia artboard, kwamba artboard ya kwanza utaweka mchoro fulani, artboard ya pili unaweka mchoro fulani, artboard hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa mfano kama nikisema labda niweke artboard 5, hapa nina uwezo kuchagua mtindo, sawa? Kwa hiyo naweza kaenda grid by row, inamaanisha kwa mfano nikisema grid by row inamaanisha zitakuwa zinajipanga juu na chini. Alafu ya zile za juu ndo zitaanza kuhesabiwa alafu zinakuja za chini. Lakini nikija nikisema grid by column, zinaanza kuhesabiwa first column za pembeni alafu zinazofuatia kisha zinazofuatia. Lakini nikisema ikiwa by row, inamaanisha zitakuwa mstari mmoja zote, sawa? Kwa ya kwanza, ya pili, ya tatu hivyo. Nikisema by columns, zinaenda juu, kutoka juu kuja chini, 1, 2, 3 hivyo, sawa? Kwa hiyo ni artboard, na una uwezo wa kuja kuedit artboard baadaye, sawa? Na hii ni kwa ajili ya spacing baina ya artboard moja na artboard nyingine. Na pia tushasema hapa ni kwa ajili ya tulichagua kwa sababu ya print, kwa hiyo nakuja kuchagua size size ya kuprint. Kwa hiyo nikija hapa nikiklik, naweza nikachagua A4, A3. Kama tunajua A4 ni zile ambazo zipo kwenye kwenye ream papers. A3 ni zile mara nyingi tunatumia kwa ajili ya matangazo kwenye mistimu na nini, ndio tunatumia ni A3. Kwa hiyo nikija na chaguo labda kwa mfano A4. Then nakuja kuandika upana. Actually kwa sababu nimechagua A4 hapa sina haja kubadilisha upana. Lakini kwa mfano kama ni custom ambaye najua tayari kabisa nina design kwa kiasi gani, nakuja naandika upana mwenyewe. Ukitaka ku change hizi unit sasa hivi ziko kwenye points, nikija nikiklik hapa naweza nikabadilisha kwenda kwenye pixels, inches, millimeters, centimeters. Inategemea na unachotaka kufanya. Kwa mfano wale wanao print matangazo kwa record, akienda kule na kupimia kwa meter square. Sasa hapa tuna meters, kwa unatumia centimeters. Kwa unajua kabisa mita moja sasa na centimeter labda 100. Sawa. Yeah, kwa una change unit. Then pia unaweza kubadilisha orientation. Orientation inawezekana ikawa portrait au ikawa landscape. Landscape una print ikiwa imelala, portrait una print ikiwa imesimama. Sawa. Na tutaangalia hizi bleed baadaye, lakini pia una uwezo wa kuweka bleeds, kwa sababu bleeds zinatumika kwa ajili ya ku make sure kwamba zile objects zako kama zitatoka nje ya page, yenyewe itajua jinsi gani ya kwenda wakati wa kuprint. Sawa, naweka hapo, naweka unit na minimum inakuwa ni 18 point kama utakuwa umetumia points hapo, una uwezo wa kuweka 18 kisha unarudisha kwenye centimeters zako. Lakini most of the time watu zitumie bleed ya zinaaje sana. Kwa hiyo baada ya hapo unasema okay. Kwa hiyo jinsi inavyoonekana hapa niki zoom out, hii yote hapa ni canvas. Kwa hiyo kuna uwezo wa kuweka michoro yako yote ambayo utakuwa unaitumia. Kwa kabla ya kuna nini, una uwezo wa kuja ukao na click, labda unaweka mchoro na click, naweka mdogo kwa sababu hiyo nime zoom out.
naika mchoro, mwisho wa siku labda unaisogeza karibu hapa pembeni kwenye canvas. Alafu hii haitotokea wakati wa kuprint. Mwisho wa siku nikija nikizoom document yangu, kisha nakuwa natupia napunguza size na vitu kama hivyo, naweka napunguza size natupia. Kwa hiyo hii ni canvas, huku kote hakutotokea pindi wakati wa kuprint. Kinachotokea ni hii artboard. Sawa, kwa hii hapa tunachokiona hapa ni artboard, ndio kina size A4. Na nina uwezo wa kuedit zile preference ambazo nimeziweka mwanzo. Nikija kwenye file, nikaja kwenye document setup, na uwezo wa kuchange kwa mfano units ilikuwa kwenye point, naweza nikaja nikarudisha kwenye centimeters. Nikasema okay, au pia kwa mfano file nikasema document setup, na uwezo wa kuchange artboard. Kwa nikija nikiedit artboard, na uwezo wa kuchange kama ilikuwa ni A4, nikarudisha nikasema nataka iwe A3. Kwa hiyo itarudi kwenye A3. Na naweza nikasema ilikuwa portrait, this time nikasema naomba iwe landscape. Na nikitaka kutengeneza artboard nyingine ya ziada, nikiclick hapa natengeneza new artboard. Kwa hiyo naamua kwenda kuiweka. Kwa hiyo nikitaka chini yake nakuja na click chini hapa. Kwa hiyo naika artboard nyingine, zinakuwa mbili. Nikitaka kufuta ni kiasi cha kuiselect na kusema delete. Kwa hiyo nikiweka new kwa mfano, pia na uwezo wa kusogeza. Kwa hiyo nikiclick na uwezo wa kudrag nikaweka popote ninapotaka. Kwa hiyo nikitaka ikae hapa na click. Nikija nikitaka ikae hapa na click. Vyovyote. Kwa hiyo mwisho wa siku na click, kwa sababu artboard ni hapa. Kwa hiyo nikiclick hapa inakaa kama kawaida. Nikija nikiclick hapa tena nina uwezo wa kuedit tena ile artboard. Kwa hiyo narudisha labda kwa mfano zote na ziselect, nachukua hii nasema A4. Nachukua na hii nasema A4. Labda narudisha kwenye portrait badala ya landscape, narudisha kwenye portrait. Kwa mwisho wa siku nikiclick hapa zote zinakaa. Sasa hii inavyokuwa na mstari mweusi na maanisha ndio active. Kwa hiyo nikiclick hii ndio active. Hii ndio active. Kwa hiyo napo delay na object, nachagua ile artboard ambayo nataka kudelay nayo. Kwa hiyo kwa uchache kudelay na artboard na document setup ndio hapo kwa ajili ya kuset document.